kukitoka. Baba anaingia hapo, kila kitu anze kuwa safi. Tunataka inchi hii, maandamano ile inakuja. Watu wote tokeni, mkue kwa barabara. Ile sufuria mtu anasema ukifunika kwa kichwa inamuudhi. Mubebe mbili mbili. Tunataka kuonyesha dunia mzima ya kwamba Ruto amelemewa na uongozi wa inchi hii. Unajua nyinyi hamjui William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa wamekomboa nyumba miaka 10 iliyopita. Walikuwa wamekodisha nyumba na walikuwa wanaishi kwa hiyo nyumba moja. Na hii nyumba wakati walikuwa wanaishi, huyu Ruto alikuwa akianza kusumbua Uhuru wakikaa. Hakuwa anaosha vyombo. Yeye anarandaranda hivi akirudi anapata chakula imeiva anakula. Yeye alikuwa na si mnakumbuka timu tangatanga? Si yeye alikuwa akitangatanga, lakini akipata chakula imepikwa anakula. Akipata manguo zimevuliwa zimeandikwa anachagua ile ya kuvaa. Alikuwa akimsumbua wakiishi pamoja. So baadaye huyu bwana Ruto wamekaa kwa hiyo nyumba. Alafu baadaye sasa Uhuru walikuja wakahama. Sasa kuhama kutoka, sasa yeye alirudi kama amevaa kofia kwa ile nyumba ile tu walikuwa nakaa. Sasa kuingia hapo, sasa anamwambia mwenye nyumba ati hii nyumba siwezi lipa sababu mwenye alikuwa nakaa hapa amevunja kioo. Na mwenye alikuwa kiishi hapa ameharibu floor. Na unajua saa hiyo alisahau alitoa kofia, na mwenye nyumba anamwambia, na wewe ukisema hivyo si mlikuwa mkiishi hapa na yeye. Na hiyo vioo ni nyinyi mlivunja. Na hiyo floor ni nyinyi mliharibu. So William Ruto sikuambia ya kwamba ati hii serikali inaenda kombo sababu mwenye alikuwa kwa serikali ni Uhuru Kenyatta. Hiyo ni uongo, si uongo. Yeye alikuwa deputy president. Na constitution inaruhusu yeye ange resign. Aseme hii serikali huu jamaa anapeleka vibaya, mimi natoka na kaa kando. Lakini amekula ushuru ya Wakenya, akilipwa mshahara hiyo miaka yote. Alafu anakuja kuambia ati Uhuru ndiye aliiba pesa pale. Hiyo pesa ikiibiwa, tunakuuliza wewe William Ruto ulikuwa wapi? Na tunakuuliza wewe Gachagua, wewe wakati ulienda kwa treasury, wakati mnaapishwa pale, unarudi unasema pesa imeibiwa. Nani alikutuma uende uangalie kama pesa iko ama haiko? Na tunakuuliza Gachagua, na ungepata pesa ungerudishia nani report? Nuru. Asanteni sana wanabunge. Mambo ikirudi ya maandamano inakuja. Na my friend, mimi nasema hivi, hata hiyo mazungumzo mnafanya mazungumzo ya kufanya nini? Wewe utafanyaje mazungumzo na mwizi? Mtu kama alikuibia kura, hata sasa mtu akiiba ng'ombe yako na umpate na hiyo ng'ombe, mnaambiwa fanyeni mazungumzo, mukatanishe hiyo ng'ombe, huyu aende mwizi aende na hii mwingine aende na hii. Inafanyika wapi? Hakuna haja ya mazungumzo. Hiyo mazungumzo hata mkosane kabisa ndio tunataka. Mambo ichemuke. Asanteni sana. Na hiyo maneno ifikie Gachagua.